ni vizuri wananchi, kwa sababu tunazungumza na wananchi, tuelewe ya kwamba corruption remains the leading threat to the welfare of our society. Na hili aliwezi likawa jambo la EACC peke yake. EACC inakuwa lead agency, lakini uwezi ukaongoza kama hakuna wengine ambao wanafuata. Kwa hivyo tume ya EACC inazidi kutoa wito kwa kila mshikadau afanye jukumu lake ili tuweze kuondoa ufisadi hapa Kenya. Kumbuka Kenya iko na resources nyingi, lakini kuna lack of fiscal discipline ambayo inafanya pesa nyingi zinapotea, na haya ndio mambo yanasababisha high cost of living na changamoto zingine ambazo tuko nazo. Kwa hivyo mheshimiwa mbunge ambaye ni wa area hii, wao pia wana jukumu la kuunda sheria ambazo zina strengthen institutions. We need the institutions that are tasked with the oversight to be strengthened so that recommendations that are aimed at finishing corruption, such as those of the Auditor General, the Controller of Budget, are not mere suggestions, but are recommendations that can be effectively implemented. County assemblies, waheshimiwa wako hapa, Bwana Mleba na wengine, county zinapoteza pesa nyingi sana. Na hizi county assembly zinaweza zika strengthen ile oversight ili kuhakikisha kwamba zile hela zinapotea kwa county zetu asipotee. Kwa hivi sasa tuna magavana zaidi ya 30 wa awamu iliyopita na awamu hii ambao wana makesi either kwa DPP zikingoja approval, ama kwa EACC zikiendelea investigations, ama wale 9 ambao wako kotini. Na kwa sababu kesi hizi zinahusu billions or hundreds of millions, that tells you the magnitude of corruption in our country. Kwa hivyo kila mtu afanye jukumu lake ili tuweze kumaliza janga hili.